siku ndani ya Mambo TV Swahili. Magomvi ya Susan na Dennis yasiharibu maisha ya yule mtoto. Chonde baba, naomba unielewe. Dana kalifanyia mambo mengi sana. Sasa kwa hasira nikamrokokea. Mambo huwa hayapo. Ili mradi tu nimuumize. Ingawa najua hajaumia kama ambavyo ameniumiza mimi. Mwanzo alikuwa ananiambia kwamba anataka kufanya vita na mimi. Nilikuwa sijaelewa anamaanisha kitu gani. Umetoka kugombezwa na mwanamke wako kwa sababu yangu mimi. Bado nataka kuendelea kukaa na mimi hujakoma. Ndoa yangu. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.